Guy, yani mimi nimesimama hapa kwa barabara yenu na bado hujatokea. Nakuja, si wasiri kwa barabara, naja saa hii. For 3 good hours, umenieka pending. Pia di, hawezi nisamea hivyo, si niko na do. Wende na tu kudate hizo pesa zako, and if possible, hata sioe. Wende na. Hello. Mambo. Poa sana. Guy, yani mimi nimesimama hapa kwa barabara yenu na bado hujatokea. Ai, umefika? Si ndio, si nimefika. Yani mimi nilikuwa nadhani hata utakushatokea sababu hata tulikuwa tumeagree time. Ah, natokea tu sahi na viatu na. Sasa unashinda ukisema hivyo. Yani imagine mimi nimetembea hivi hata nimesema sitakuja na bike. Ha? Ndio at least hata niipate kama ushatokea. Mimi nakuja saa hii. Si mimi na viatu na Ata tumechelewa hata. Sawa. Ni harakishe. Hata masaa imeenda. Kuja mbio sana. Ushina tu mtu akipusha watu. Hei, sijakaa sana. Kasa. Yeah. Umebweka aje? Nimekuja. Ah, unajua ni venye tu unashinanga tu umeeka mtu. Ah, si ndaika mbili tu. Jacket. Yani uchelewe kutokea alafu tena unataka. Sio niharakisha. Mimi niharakisha mbio. Unaona kuna kaa kunyesha hadi hii jua venye imewaka. Unaona umejipanga wewe? Si hata unataka kujipanga. Wacha nifanye aje. Wacha niende jacket na kama saa hii, ndio? Mimi sitakaa hapa nimekungoja kwa sababu unaniweka sana hapa. Acha mimi niende, utanipata mbele. Sasa acha nikimbilie na kuja. Kama ingiana. Ha? Ah, bro. Ni aje. Gini ya kumanya usumaya hapa. Man. Sumaya usiju inafika karibu kule kwa tulia. Ona. Barabara. Ona. Hii bana hii beti na ya sutaisha vya beti. Ha? Sao umekula dogo ama ni mjinga tu. Angalia dini yangu, balansi yangu. Mchezo wana. Sasa ni indola, sama ni? Ama ni Kenyan shillings? Kenyan shillings. Mwana unifunzi kubetu mwana? Mwana unifunzi kubetu? Ona kingiana? Kwenye mtu waitaji kufanya nini? Kingiana? Isha ingiana yo. Sasa natarget. Mcha mchezo we. Natarget kingine kakopo hivi ka 10 million. Uwe ni mechongo na juo huku hivi, hata nibele nikuwa napeleka mamas out. Aji, unapeleka? Sasa kama ni mini nikitaka kumpeleka, nikitaka kupeleka wangu, ona. Don't go nayo, man. Mbele kidogo. Sara juu unapeleka out, hadi pesa ni mingi. Cheki, siku na simu? Sasa unifunze basi. Cheki, siku na simu? Yeah. Fungua. Enda vasho. Kitu nasema? Fungua kitu. Ngoa. Au tufanye aje? Tufanye aje basi? Tufanye hivi. Eh? Wewe kelea. Alafu withdraw tutumie kidogo ndakujenga. Cheki, ni kila mtu acheze na cheza. Sasa mimi bado sijajua kucheza. Fungua nikuonyeshe, fungua. Aha. Sawa. Tuenda hivi. Simu yako. Ndio wazii bana. Sawa. Sawa. Iko hivyo. Ah, ni hivyo tu. Iko hivi tu. Lakini ana sina hadi. Lakini sasa lazima ni deposit. Sasa ekeleta 100.
Where do your time? Where watching fanya? Where are you going to come back? Where are you going? Yani mpaka nina direct kwa pini yangu ya Mpesa. Eka. Pesa man. Alafu. Sawa. Unaekelea aje? Sasa unaangalia. Itangwa vashu. Hii vashu ni unaangalia. Zile games zinacheza ni hii na hii. Na hii. Au chagua sasa. Utachagua hii. Ukitaka kuchagua hii, sinaguza tu hiyo. Iko home. Hii iko away. Hii iko home. Sindio? Hii ni draw. Sindio? Alafu sasa haukoshua aje? Hii ni kitu. Wewe unje nikikulu hapo unapeleka mazao. Kuna sasa unaekelea hivi. Hiyo tumeekelea. Sasa unangoja 35 minutes. Seconds. Vasho man, unakula kitu juu. Wazee. Kau kameingiana. Achiki sasa ameanza kupiga. So, si achaye na yeye kwanza uendelee na game man. Come in. Ndio mwambie aje. Okay, kwani ulikuwa unaendea jacket na bro bado hata haujafika? Mimi nakuja, si nasikia kwa barabara, naja saa hii. Niko kwa barabara nakuja. Sawa. Ulifika? Jo. Teki ona yangu imeingiana. Angalia yako. Wewe ndio sikamaingiana. Angalia tena. Cheki sasa ekelea tena. Ekelea hii na hii na hii na hiyo. Ekelea hii, ekelea. Ekelea na hiyo mia yote. Uone. Wewe na ikienda. Hiyo ni 10k, 10k sahi tu. Sawa. Wow. Wazeto. Ona. Dona. Ai. Zuri. Yani that is seconds. That is seconds. Uko na do yako. Saka, let's do the final. Here's the new one, he said, yeah. Wait.